Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Sipping sunshine, I'll be tasting rainbows day and night. Gonna take flight, take it slow, but because we're feeling alright, alright. In the night, I saw you, but it's different this time. In my mind, call you, 'cause I want you by my side. Time keeps ticking, time keeps ticking, time keeps ticking on me. I'm on the last chain, and then I see you, darling. Won't you call me? I'm on the first train, on the first train. A very good afternoon to you, my dear viewer, and welcome to Sky Cable TV News Bulletin at 1 p.m. here at Sky Cable TV. Today being the 17th of January, welcome you to our news bulletin. I'm Wanjiku Njau. Hungarian President Jason Ada, who was accompanied by his First Lady Anita, has today morning been received in the State House for bilateral talks with His Excellency the President of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, as his 4-day state visit commences that is meant to strengthen relations between Kenya and Hungary. County have a reason to be grateful and thankful after completion of 3 major bridges in the area. Their biggest hope now being that there will be an increase in business in the county. Na hii daraja imesaidia sisi sana kwa sababu tulikuwa tukifuka kwa mto wakati jua imewaka kama saa hii tunafukia kwa mto ama tunasunguka hiyo njia ya Kalieni factory ndio unafika. Na kusema ukweli sasa tumefaidika sana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu awasaidie hawa watu walitusaidia. Na nimeshukuru sana kwa vile serikali itufanyia kazi mzuri kwa kututengenezea daraja. Kwa hivyo tutakuwa tukifukia daraja ile ya miti. Mizigo ya samba ndio tutakuwa tunafukisia hapa kwa hii daraja. Hii ni daraja kubwa sana, itafukia hata marori. Si kama sasa tunafukisa pikipiki. Na tumeshukuru sana. Hii kwa kwetu ni tu mlima hii. Shamba moja bili inafika kwetu. Mimi ni mkaaji wa area hii. Na kwa hii daraja imesaidia sana wakati watu wa mlima ile na mlima hii wakati wa kuvuna kawa kuuza huko Kalieni factory, hata kwenda dukani, hata kwenda kwa kutoka majibani kwenda kwa barabara hii main road imesaidia sana. Na hata watu wa mlima ile wale watu wa hiyo familia ya Thegete hii imesaidia sisi sana kwa sababu mtupatia njia, alafu akanunua mlima hii tukapata njia. Tulikuwa tunatoboka kwa maji tukiwa hata na mzigo wa kahawa. Kwa hivyo wamesaidia sana. Hii imetusaidia sana. Uchumi wa area hii tutafaidika kwa sababu mazao ya pande hii wataleta kutoka hapa ni kilomita kama kidogo kuingia kwa rami. Na ikiingia kwa rami sasa inafuu tutapeleka soko Kutus.
Haya, maziwa wakitoa pande hii tuko na nderi hapa. Na tena tuko na rambi karibu. Sasa tukiwekewa mara hapa tutafaidika kwa sababu uchumi wa area hii utakwisha. Mandisi ni sawa sawa, tunaye mandisi. Na chakula zingine tumelima hapa. Sasa uchumi naona itakuwa mzuri. Led by Governor of Nakuru County, Njau, has vowed to continue the development program of Gilgil Mental Hospital following an increase in number of persons using drugs and also persons undergoing mental health problems. Lakini pia nipongeze hospitali yetu kwa sababu ya huduma imeenda juu. Wananchi wanakuja na wanapata huduma mzuri, na mimi wakati nimeweza kutembea hapo, hata mimi nimeona heko kubwa sana kwa hospitali yetu. Akizungumza eneo la Gilgil, Gavana Njau amesema kuwa hali ya hospitali inapodorora navyo visa vya shida za kiakili vinaongezeka. Upande wa Mogotio kuna jamaa ambaye anaitwa serial killer. Amekuwa akionyeshana mahali ambapo ameua watu na akazika, na sasa imefika karibu watu 20 ambao ameua na akazika. Kwa hivyo tunasema mental illnesses have been ignored for too long. You may be staying with your brother or your sister or your husband na yeye ako na shida, lakini sisi hivyo wakati mnaona tukileta hospitali ni kwa sababu hizo shida zimepuuzwa na hatimaye tunakuta madhara kama yale ambayo tunaona kwa sasa. Na tunasema mtu haendangi hospitali tu sasa ile yeye ni mgonjwa, ni pia kuweza kupata ushauri na kuweza kuangaliwa kama anahitaji treatment just like any other condition. Na mimi nina hakika tutaendelea vizuri. Tuseme kama vile mnajua madawa ya kulevya na pia hata pombe inachangia pakubwa in mental illnesses. If you have a hereditary problem on mental illnesses and you take alcohol or drugs kama marijuana na zingine, inalipuka hata. With an aim of protecting the environment, Malindi prison inmates have enrolled in a program that is aimed in repurposing plastic waste to nursery beddings for different agricultural products. Our contribution as a prison is that we do use our inmates to move around the staff line where we collect all the accumulating plastic containers from water bottles, beer cans. We use these cans at our horticulture section where we plant our seedlings, and we have various types of seedlings. We have pawpaws, we have all sorts of seedlings. We do plant the seedlings for sale later. So at the end of the day, there is economic value both to the prison and to the inmates who learn through the horticulture practice. An example is like in last year we had roughly over 5,000 to 7,000 seedlings that were planted and ultimately sold to the community that lives around the prison. I find it very positive both for us and the inmates in that they get their training and they specialize in being people who are conversant in the horticulture sector, and they tend to be able to make a living out of the training they were given in. The community has bought a leaf from us. It's borrowed a leaf in that. Right now at the Majivuni Primary and Secondary School, the students are actually doing the very same thing we are doing here. They are collecting all the plastic, all the waste, and they are using it to build their own nurseries. They have agricultural classes where they use those plastics for the benefit, and the entire Malindi community gets to be sensitized about the use and the need for the environment to be taken good care of. Coastal Regional Commissioner John Elungata has now ordered the resumption of schools in Lamu from today, as he offered a surety of peace and protection in the area. Kwa sababu hali imerejea kwa hali kubwa ile hali yake ya zamani katika hii sehemu ya Lamu West, nataka wanafunzi warudi shuleni Jumanne. Alafu pia tumewarai maafisa wetu wa NPR, yani National Police Reserve,
waende kule ambapo wamepewa kazi ya kufanya, kwenye wamekuwa assigned. Wasikubali kwenda kufanya kazi zingine ambazo si zile ambazo wamepewa kufanya na polisi. Tumesema wakiwa wamefika pale, nitawahakikishia kwamba hawatakuwa na shida ya chakula, tutawapa chakula ili waweze kuwa hapo wakati wote mwananchi akiwahitaji. Tunajua tutawapata, lakini safari ni ndefu, mara hapa, mara pale, lakini mkitusaidia hiyo kazi inakui. So kile ambacho tungeomba ni kwamba kulingana na yale amesema na yale tumesema, Jumanne watoto shuleni, na sisi ambao mashamba yetu tutaambiwa na huyu twende kwa mashamba, na wazee wa mtaa tupalilie ground, polisi waweze kupita na wanajeshi wakitoa wale watu wabaya ambao wanatusumbua. Kupalilia kufanya nini? Kuprovide information na kutengeneza neighborhood watch, na mimi nitakuja kuona kama hiyo imeendelea, ndio tuwe na usalama wapi. And with that story from Lamu West, we therefore come by to the end of our news bulletin here at Sky Cable TV News Desk 1 p.m. More news will come to you once it strikes 7 p.m. East African time right here from Nairobi, Kenya. Have yourself a lovely day. But don't forget to follow us and keep interacting with us on all our social media platforms at Wanjiku, Njau, and also at Sky Cable TV Kenya. I am Wanjiku, Njau.